Ah,
Kazi yangu ni kuzimisha watu. Mimi kama general wa kuzimisha watu leo. Nipe pombe. Sasa hii ndio umesema kamera 1. Mimi niko sawa, huyo. Ni kamera 1. Next, hakuna next. Hakuna next. Nani ajisikia? Na huyu mwenye anapeana? Na yule? Njia hapo huyo. Kia kunyo. Hakuna kujifunza. Na nani peana?